Arambe! Nilikuwa nakuja hapa, Sabina akanipigia simu akaniambia nyinyi wote ni wa Raila nisikuje hapa. Koja hapa jamii ya Mkisi. Tulikuwa tumebeba huyo mzee wa kitendawili wakati alikuwa mtu ya maana. Wakati alikuwa mzee wa nguvu. Wakati alikuwa na afya. Wakati alikuwa na nguvu ya kutembea. Ni kwa nini nyinyi saa hii mnauziwa mtu ambaye ako expired wakati huu, wakati amechoka na wakati haezi hata tembea hii Muranga? Mutakubali kununua? Hao watu wameketi chini, wameamua ya kwamba wataweka yeye kwa lazima kwa sababu wanataka puppet ambaye atawaacha wafanye control ya mtu maskini, waibe pesa, wafanye vile wanataka kwa sababu mzee ameanza kuchoka akili. Hiyo ndiyo kitu wanataka. Na wameanza kununua kila mtu. Hata leo nilisikia kwamba wanataka kununua mheshimiwa Moses Kuria na pesa ya umma. Waende wamwambia ingia Azimio. Wananunua kila mtu by force, ukikataa wanakushika. Nyinyi watu wa chini, mtakubali kununuliwa? Mtakubali kulazimishwa? Asante. Hebu nionyeshe mikono ya William Ruto nione kabisa. Asante, asante sana. Niko na mama anaitwa Faith Getao kutoka Nyandarua, mbunge wa kutoka kule.